Mbarikiwe sana wanaotutazama katika YouTube, Facebook. Tunaenda kujifundisha mafundisho ya wanandoa. Mbarikiwe kwa ajili ya mafundisho. Tumsifu Yesu. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 2 mstari wa 18. Anasema Bwana Mungu akasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wachilia tu hapo. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu anatuambia aliona si vyema huyo mtu awe peke yake. Akasema atamfanyia msaidizi. Atampa msaidizi wa kufanana naye. Na huyo msaidizi ambaye atafanana naye atakuwa ni msaidizi wake. Mwanzo 2:21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja. Akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliyotoa katika Adamu. Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Akamleta kwa Adamu. Huyu ni msaidizi ambaye Yesu alitoa ubavu wake mmoja akamleta kwa Adamu, akamuita mwanamke, ambapo alipewa msaidizi. Wewe ukiwa mahali pale, wewe msaidizi wa mume wako, ambao ubavu wako ulitolewa kwa huyo mume ndio ukawekwa kwako, umkawa msaidizi wake mpaka kitu kimoja moja. Unapokuwa mahali pale, wewe ni msaidizi wa mume wako. Si msaidizi tu, ni uwe msaidizi na ni mshauri pia kwa kazi ya Yesu. Uwe unamsaidia katika nyumba yako. Unapoona pengine kuna mahali anaenda sipo, unakaa unamfundisha kwa maandiko, munaketi mukijadiliana makazi ya Yesu, wewe ni msaidizi mahali pale. Maana hakika huwezi kuniambia ulipata huyu mwanaume kama juu kuvua. Wakati walipata alikuwa juu kuvua. Kuna mtu alipata kwa nake alikuwa juu kuvua. Maana alikuwa anafua hata kabla haja kuoa. Alikuwa anafanya hizo kazi. Alikuwa anapika kabla hata haja kuoa. Yesu alikuleta mahali pale uwe ni msaidizi wake. Utakuwa unasaidiana na yeye, unampa support ni kwa maandiko. Pengine kama amerudi nyuma katika neno, unamjenga kwa imani, unakuwa msaidizi mahali pale, unakuwa mshauri wake wa karibu. Pigia Yesu makofi. Tunaenda katika maandiko, Waefeso 5:22. Waefeso 5:22 inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana yetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Naye ni mwokozi wa mwili. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana Yesu. Tunaambiwa tutii waume zetu kama vile tunaweza kutii Yesu Kristo aliye juu. Maana ukiwa pale kwa nyumba, mwanaume akiwa mahali pale ni kichwa, wewe ukiwa mahali pale ni shingo. Na shingo imebeba kichwa. Kichwa ndio iko juu, wewe shingo uko katikati. Kwa hivyo tutii hawa waume zetu. Hawa wanaume zetu tunawatii. Mwanaume anapozungumza, wewe usipende kumjibu. Mwanaume anapokasirika akija juu, wewe shuka. Nyenyekea. Mupe nafasi yake. Kama atakuwa
wakati waongee. Akimaliza wewe nyenyekea mwambie babake fulani, si hivyo. Wacha haya mambo, tutaongea baadaye. Unatuliza, maana wewe umekupa kutii, umepewa kutii na kunyenyekea, maana yeye ni kichwa mahali pale. Tunatakana tuheshimu waume zetu. Mwanaume unapokuwa naye, mpe heshima yake. Mpe heshima yake kama mwanaume. Wanaume hawataki kufokewa. Huenda pengine wewe huo umezoea tu mume wako anapokuongelea na wewe unamjibu vile unataka. Sipo. Maana yeye akiwa mahali pale ni kichwa. Ni tumpe heshima yake. Umheshimu mume wako kama vile Yesu anahitaji. Maana Yesu amesema mahali pale. Yesu amesema tuheshimu waume zetu. Kwa hivyo waume zetu tuwaheshimu. Hebu isome tena. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Kwa hivyo mume ni kichwa cha mkewe. Yeye ni kichwa chako wewe. Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Tunaelewa Kristo ni Yesu ni kichwa cha kanisa. Kanisa naye tukienda katika kanisa kwa ufunuo, kanisa ni mimi na wewe. Kwa hivyo Kristo ni kichwa cha yeye kichwa cha Kristo. Kichwa cha kanisa naye ni mwokozi wa mwili. Sasa huyu mume wako ni mwokozi wa mwili. Yeye ni mwokozi wako katika nyumba yako. Huyu mume wako mheshimu. Mpe heshima yake maana ni mume. Usitake kushindana naye. Anapozungumza mpe heshima yake. Hata kwa pengine kulikuwa ana hasira lakini kuna jibu uko nayo. Tulinde tu hasira yake, lakini baadaye ndio utamweleza kiupole pole, ataelewa. Tumpe hawa waume zetu heshima yao, maana kiwa mahali pale ni kichwa na wewe ni shingo. Pigia Yesu makofi. Tuende katika kitabu cha Petro 3:7. Petro wa kwanza. Kadhalika ninyi waume. Kadhalika ninyi waume. Kaeni na wake zenu kwa akili. Kaeni na wake zenu kwa akili. Na kumpa mke heshima. Na kumpa mke heshima. Kama chombo kisicho na nguvu. Kama chombo kisicho na nguvu. Na kama warithi pamoja wa neema ya uzima. Na kama warithi pamoja na neema ya uzima. Kusudi kuomba kwenu. Kusudi kuomba kwenu. Usizuiliwe. Kadhalika nyinyi waume. Kaeni na wake zenu kwa akili. Munaambiwa pia nyinyi waume. Mukae na wake zenu kwa akili. Huu mke unapokaa naye tu. Usione tu huyu ni mke wangu tu yule wa kawaida tu. Sasa utakuwa kufanya kwa kuwa yeye, sasa wewe ni kichwa mahali pale, utakuwa kila jambo unaposema, yaani unataka sasa lazima afuate hivyo hivyo. Tunaambiwa nini waume pia naye, mukae na wake zenu kwa akili. Mukae nao mkiwa mnawatambua, hawa ni watu wadhaifu. Mukae nao mkiwa mnawapa heshima zao pia, naye pia wanataka kuheshimiwa. Si heshima inakuja tu kwa nini? Pia kwa wamama pia wanahitaji heshima zao. Haijalishi wewe ni kichwa mahali pale, ndio tunawaheshimu. Lakini mama pia pale ukae naye kwa akili, unaambiwa mahali hapo. Huyu mama mchukulie kama muhimu sana kwa maisha yako. Maana ulipokuwa mahali pale, ulipokuwa unamchumbia, hakika ulikuwa unampenda sana. Ulikuwa unanena maneno mazuri kumfutia karibu. Lakini sasa anapokaa na wewe sasa unamwona hafai. Si hivyo. Hata mama pia mchukulie ile upendo mlikuwa naye ile mwanzo. Ukiwa unamchumbia kule, ile upendo uendelee hivyo hivyo. Pigia Yesu makofi. Mheshimu hivyo hivyo. Pigia Yesu makofi.
Mke heshima na Yesu. Kama chombo kilicho na nguvu. Mke ni chombo kama chombo kisicho na nguvu. Kwa hivyo tunaelewa. Ni kama chombo kisicho na nguvu na nguvu. Kwa hivyo huyu mke yatakana umchukulie vizuri. Na kama warithi pamoja na neema ya uzima. Ni kama warithi pamoja na neema ya uzima. Huzuni kuomba kwenu kuzizuliwe. Huzuni kuomba kwenu kuzizuliwe. Maana wewe unapokuwa pengine unataka kuingia katika maombi, wewe unaomba mahali pale na mke wako umemkwaza. Hamzungumuzi wala kasirikia hata muongee. Maombi yako hayana kibali kwa Mungu. Unaambiwa maombi yako yatazuiliwa. Maana kwa ajili ya huyu mke, maombi yako hayatapata kibali. Kwa hivyo na nyinyi wanaume pia waheshimuni mume mke wake wenu. Mkiwachukulia kama chombo dhaifu. Na Yesu atatutia nguvu. Pigia Yesu makofi. Twende katika mstari wa 10 hapo hapo. Mstari wa 10. Yes. Kwa maana yes. Atakaye kupenda maisha. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema. Na kuona siku njema. Auzuie ulimi wake. Auzuie ulimi wake. Usinene mabaya. Usinene mabaya. Na midomo yake isiseme hila. Na midomo yake isiseme hila. Kwa maana atakaye kupenda maisha. Huyo mke atakaye kupenda maisha na kumuona siku njema. Na kuona siku njema. Uzuie ulimi wake usinene mabaya. Wewe utazuia ulimi wake usinene mabaya. Na midomo yake isiseme hila. Ni wewe mwenyewe, wewe mume, utafanya huyu asinene mabaya na midomo yake isiseme hila. Maana utakuwa umesimama naye kama mke wako. Unamdhamini kama mke wako. Utakuwa umemchukulia na ile upendo ule wa kwanza ukiwa unaendelea mahali pale. Mkiwa katika hiyo ndoa, naye Yesu ataingia katikati na kutukuzwa mahali pale. Pigia Yesu makofi. Tunaenda katika maandiko kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 22 mstari wa 2. Maana mwanaume anapokuwa ngojea tu mwanzo. Mwanaume anapokuwa sasa anakuchukulia, yani upendo ameleta paka na kupenda. Usianze kuchukua kwa sasa mambo yote atakuwa anakuelezea. Kuna mambo mengine huduma ambayo inamhusu yeye na Mungu wake. Inapofikia kwa kazi ya Yesu ni huduma anabaki nayo yeye na Yesu wake. Si lazima akuhusishe wewe kama mama. Japitishe kwako hiyo ujumbe, ataenda nayo. Maana roho imempeleka hivyo. Twende Mwanzo 22. Yes, mstari wa pili. Atuende tu twende hiyo mstari wa 2 na 7 utaruka. Mwanzo 22 mstari wa 2. Yes. Nasema akasema umchukue mwanao. Yes. Mwana wako wa pekee. Yes. Hiyo ni Ibrahim sasa akiwa anaongea. Umpendaye. Yesu anaongea na yes. Isaka. Isaka. Ukaende zako mpaka nchi ya Moria. Yes. Ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wako nitakaokuambia. Nina hiyo mstari tu moja anapotamka saba. Tunaona Yesu alipokuwa anazungumza naye akiwa anamwambia achukue Isaka mwanawe wa kipekee aende atoe sadaka mahali pale. Tukienda katika mstari wa 7 nisomee hiyo mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema yes. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake. Yes. Akinena babangu. Naye akasema mimi hapa mwanangu. Akasema
Tazama, moto upo na kuni zipo. Yes. Lakini, yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Amina. Tunaona Isaka sasa anauliza babake. Anaona moto, lakini haoni mwanakondoo. Maana hiyo ilibaki ni siri yake yeye mwenyewe. Hata huyu mtoto hakutaka kumuudhisha hiyo siri, maana ni ufunuo Yesu alikuwa amemletea ujumbe. Na hiyo ujumbe alipoletewa, hiyo ujumbe hakika alibaki nayo. Akiwa anataka kumpendeza Yesu peke yake. Maana tunaangalia hata huko nyuma, hakuna mahali aliuzisha sala. Akimwambia mke wangu, "Hii sasa hii ujumbe nimeletewa na mtoto ni huyu Isaka peke yake. Nimeambiwa nikamtoe." Alikuwa anajua na maono huyu mke hake kumbali. Kwa hivyo akabaki nayo yeye na Yesu wake. Kwa hivyo kuna ujumbe zingine. Unaweza kuwa na mume mahali pale, anakupenda ndio, mambo yote mnashauriana inakuwa sawa sawa, lakini ikifikia kwa huduma unaona akuelezi. Jua hiyo ni sawa kabisa mbele za Yesu. Pigia Yesu makofi. Maana tunaona Ibrahim alikuwa amebaki na hiyo. Maana ni ujumbe kutoka kwa Yesu. Madamkini amekuwa amemwambia Sara, leo ameniambia tuchukue huyo Isaka, mwana wetu wa kipekee tu. Twende tumtoe sadaka ya kuteketeza. Sara je, angekubali? Nijibuni, Sara angekubali? Na ni mwanae wa kipekee angekubali? Sasa ndio akawa amechukua hiyo ujumbe akabaki nayo yeye mwenyewe. Hata Isaka mwanae alikuwa hakumwambia. Isaka ajui anamuuliza, "Baba tunaenda kuni naona kondoo." Sasa Isaka pia anauliza, maana hakuambiwa pia yeye. Kwa hivyo inafikia mahali pa huduma ambaye mume wako huenda mnashauriana naye mambo yote, lakini ikifikia kwa huduma kati ya Yesu, ujumbe ambaye Roho amemtoshia, hiyo ni yake na Yesu mwenyewe. Hata kuzisha wewe kama mama, hiyo atabaki nayo. Maana Roho amemfunulia iende hivyo. Maana tunaona hapa kama pengine angekuwa amemhusisha Sara, Sara hangekubali. Sara angemwambia huyu ni mwana wetu wa kipekee tu. Unaenda kumtoa sadaka kwa nini? Lakini yeye alibaki nayo. Na kupitia hiyo Yesu akachukua utukufu. Nakamsifu sana. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo napokuwa na mume mahali pale, si kila jambo yote tu mtashauriana, atakueleza, lakini kifikia kwa huduma, ujumbe ambaye Roho amemshushia, ataenda yeye mwenyewe, hata kuhusisha, maana ni yeye na Yesu wake sasa, ni kwa ajili ya kazi ya Yesu. Pigia Yesu makofi. Mahali pale akiwa mume nafanya hizo kazi, ukawa unamheshimu mahali pale, mnaendelea vizuri sana katika hiyo ndoa, Yesu anaingia kati na hakika unakuwa mke mwema. Maana ni wewe mume ambaye hutakuwa na shida na mume wako. Wewe ni mke ambaye utakuwa una shida na mume wako. Mume unamwacha kwa ajili ya kazi ya Yesu. Fanya kazi ya Yesu. Umzuii kwa kazi ya Yesu. Na hakika mnaenda sawa kabisa. Na mwanaume, wewe pia mke wako kama anafanya kazi ya Yesu, unamwachilia uhuru. Unamwambia nenda kwa ajili ya kazi ya Yesu. Si ati sasa wewe ni mwanaume utaanza kumfungia hapa na hapo, namwambia hivi sivyo, hii kazi ya Yesu leo unaenda wapi usiende. Unamwachilia kwa ajili ya kazi ya Yesu, afanye kazi ya Yesu isonge mbele. Pigia Yesu makofi. Tunaenda katika kitabu cha Methali. Kitabu ni Mikali 11:16. Mstari wa 16. Eh. Inasema mwanamke wa adabu, mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Huheshimiwa daima, watilia tu hapo. Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Sasa hapo kama wewe ni mwanamke wa adabu, utaheshimiwa daima. Jinsi unavyokuwa na mume wako katika ndoa yako, jinsi unavyoendelea
unaokaa utaheshimiwa, maana kika wewe ni mwanamke mwenye adabu. Adabu zako unaonyesha mahali pale, unakuwa na upendo katika ndoa zenu. Haijalishi majaribu yako, misukosuko yako katika ndoa, kuna wakati mtakuaruzana, wakati shetani naye anainuka na unaona ni kama hutakaa, kumbe ndio masoka. Lakini wewe utasimama ukiwa unaita Yesu mahali pale, maana Yesu ndiye aliwapatanisha. Hakukupatanishwa na mwanadamu. Pigia Yesu magoti. Misukosuko inapokuja, piga magoti chini, ita Yesu, maana Yesu ndiye aliwaunganisha. Hakukuunganishwa na mwanadamu, maana misukosuko ni kama jambo la kawaida katika ndoa. Hakuna siku utakuwa unaenda tu raha, mpaka saa zingine vita viinuke, kugombana kuinuke. Lakini wewe simama na Yesu wakati huo, usifikirie tu kukaa katika ndoa ni raha tupu. Hakuna raha, ni kuvumilia, kuvumiliana. Unavumilia huyu mume na huyu mume akuvumulie wewe, mnavumiliana na unazidi kusonga mbele, Yesu akiwa anawatia nguvu mahali pale. Na unabaki kuita Yesu ni kwa ajili ya ndoa yako, na hakika Yesu atakuonekania. Pigia Yesu makofi. Mahali pale ukiwa katika hiyo ndoa, hata katika familia uliyoolewa, tuwe ni watu ambao mahali uliolewa, huwe wewe ni mke ambaye unaheshimiwa. Hizi tunaambiwa hata katika hiyo ndoa, katika familia kina Bwana. Huenda pengine katika ile familia ulifika watu hawapatani, huenda mama na baba, kijana wake na mamake hawapatani, ambaye ni mzee wako, huenda mzee wako na babake hawapatani. Wewe kufika kwako mahali pale, patanisha hawa watu wapatane mahali pale, peleka upendo mahali pale, maana wewe ni mke mwema ambaye unajua wewe uko na Yesu ndani yako. Sasa wacha Yesu akuongoze hata anapofika katika ile familia. Usianze kusema vile wengine huwa wanapofika mahali pale, anampa ama anampa mbevi yake jina, anaanza kusema yule ni mchawi, na huyu mchawi ndiye amekuzalia mume. Hiyo ni sawa kweli? Mamako mevia mheshimu kama vile unaheshimu mamako aliyekuzaa. Unapoheshimu yule mama, hata Yesu naye anasikia raha, maana yule ni mamako na ni mama amekuzalia mume wako. Watu wanapofika mahali pale, anafika yeye ndiye anaanza kugawanisha ile familia. Unapata ameingia mahali pale, alipata watu wanapatana, anaanza kuwatenganisha, anaanza kutenganisha mama pamoja na mtoto wake, anaanza kutenganisha mtoto pamoja na babake. Hiyo haifai. Unapoingia katika ile boma, ukipata watu walikuwa hawapatani, wewe ingia mahali pale, patanisha watu, leti upendo mahali pale, na hakika utakuwa ni mke mwema, utakuwa mke mwema katika hiyo ndoa. Pigia Yesu makofi. Hata kama yule mama hakupendi, yule mama ni mkali, kuna njia unaweza kutumia ya maombi na njia tu ya kuonekana kwa macho haya. Unapo unampenda, unamvutia, unamnunulia kama kaleso, unamnunulia nguo, yule mama unapompenda unamleta hiyo, na huku ukimwombea Yesu, yule mama hakika atabadilika na atakupenda. Pigia Yesu makofi. Unapoolewa mahali pale, usiende pale ukaanza kumwambia baba, yule baba kwanza ni mchawi. Wengine wanasema yule mzee si mzuri, yule mzee mbona anapenda kunishika mikono sana. Anaotenganisha mtu na babake. Sisi kama wateule tusiwe hivyo. Unapofika mahali pale, haijalishi ile boma ilikuwa ni wa wachawi, maana ulioleka wakati ulikuwa hujajua Yesu. Lakini saa hii uko na Yesu ndani yako, na umeoleka katika ile boma ya wachawi, Yesu alikukomboa na sababu. Uende ukakomboe ile familia. Lia ni kwa ajili ya ile boma. Piga magoti ukiomba Yesu ni kwa ajili ya ile boma. Hata
hakika Yesu atasikia maombi yako na watabadilika. Nisomee katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 5 mstari wa 9. Hebu wapatanishe. Mathayo 5 mstari wa 9. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Watilia tu hapo. Tunaambiwa heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wewe ukiwa mahali pale ukifanya hiyo patanishi, heri patanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Utaitwa wana wa Mungu, maana kupitia hiyo patanishi umeleta mahali pale, watajua wewe ni mwana wa Mungu kweli. Huyu ana Yesu ndani yake. Maana katika kitabu tulikuwa tujapatana mahali hapa, mtu na mke wake walikuwa wapatane, mke na mke mwenzie walikuwa wapatane. Yesu akakupeleka mahali pale ukawa mpatanishi. Tunaambiwa tutakuwa wana wa Mungu. Utajulikana mahali pale wewe ni mwana wa Mungu. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo tukiwa mahali pale, wacha tuwe wana wa Mungu. Tupatanishe watu mahali pale. Mke unapokuwa katika ndoa yako, ile ndoa, heshimu ndoa yako. Mume wako anapotoka asubuhi, hata na asubuhi mapema anapoenda kazini kutafuta, jitahidi kama huyu mume hata alisema huwa hataki kunywa chai, jitahidi urauke mapema, umtarishie maji ya kuoga, mpelekee yule mume, umwangalie, mtarishie vizuri. Maana wengine sasa mume kama alisema hakunywi chai, sasa wewe unabaki kulala tu. Ule mwanaume anaamka asubuhi, anaanza kubiobio, apeleke maji peke yake, amelala, wewe umelala tu. Anajishughulisha mwenyewe, hata anatoka kona iko hivi, sipi yenyewe haikufungwa, kwa kuwa mama amezembea kazi yake. Piga Yesu makofi. Mama ukiwa mahali pale, mume wako anapoamka asubuhi, kama alisema yeye akunywi kitu asubuhi, amka na mapema, mpelekee maji, mtarishie nguo yake na muangalie jinsi anavyovaa. Mwambie hii kola haikuwa sawa, mtengezee kola. Kama ni zipu mfungie vizuri, maana wewe unapobaki mahali pale ukilala, kuna watu kule. Ataenda na kola ikiwa hivi zipu iko. Wewe huwezi kumpa. Unamwambia huna, wewe unakaa tu huna. Tupende wake zetu. Anapokuitisha kama uko nayo, mpe. Muonyeshe upendo. Ule upendo ulikuwa kwanza, urudi hivyo hivyo. Mpende huyu mke wako. Usichukulie tu ni ukawaida, huyu ni mke wangu tu, yule wa kawaida. Jua huko nje kuna mtu anamtamani. Piga Yesu makofi. Na ukiwa katika ndoa yako, unapokuwa hivyo, sasa utakuwa na raha katika ndoa. Maana katika ndoa kumbe huwa kuna raha. Na hiyo raha utapata tukienda katika kitabu cha Ruth 3 mstari wa kwanza. Soma hapo. Kisha Naomi akamwambia mkewe, "Je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema?" Tunaona anamwambia mkewe, si vizuri ni kutafutia raha ili upate mema. Maana katika ndoa kuna raha. Na alikuwa huyu ni kumaanisha hakukuwa mke hivi. Paka mkwewe ndio sasa namwambia si atafutia raha. Atafutia mume mwingine apate raha. Maana katika ndoa kumbe kuna raha. Raha na mema iko mahali pale. Kuna raha katika ndoa. Na hiyo raha, jinsi wewe mwenyewe unataka raha iwe, utapata raha. Pigia Yesu makofi. Ukiwa unataka raha katika ndoa, utapata raha katika ndoa yako, utapata raha na mema. Kumbe hapa katika ndoa kuna raha na mema. Katika ndoa si ndoa tu, hata utakuwa na kuna raha mahali hapo. Na hiyo raha ni wewe mwenyewe, jinsi utakavyokuwa unapeleka hiyo raha itakuwa.
Mano unapoishi hata na mkwe wako maana vile huyu alimwambia Ruth, "Sende kutafutie raha." Kumaanisha alikuwa amekaa nao vizuri. Hakutaka ile raha iondoke tena. Alimwambia na kutafutia raha ili upate mema tena. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo katika ndoa kuna raha. Katika ndoa kuna raha. Katika ndoa. Na hii raha wewe mwenyewe utaleta. Hii raha ukiwa na Yesu utaleta wewe mwenyewe katika ndoa yako. Utakuwa na hii raha na utapata mema. Jinsi mahali yako maandiko imetuambia. Utapata hiyo raha na utapata mema katika ndoa. Unapokuwa katika ndoa, kuwa mama wa kujitolea. Kuwa mama ambaye anachukua jukumu la ndoa yake. Kuwa mama ambaye ni msaidizi wa mume wake. Unasaidia yule mume mahali pale. Usiwe tu mama wa kawaida tu. Mama ukiwa mahali pale, dumisha usafi pia katika ndoa yako. Ukiwa una mtoto mdogo, mtoto wa kunyonya, yafaa uoge mara tatu. Si ati una mtoto mchanga, jinsi ulipoamka ule mtoto unakaa hivyo hivyo mpaka saa 10 ndio unaenda kuoga. Na uona mtoto mchanga ananyonya na maziwa yanamwagika. Mama ukiwa mahali pale, dumisha usafi. Usafi pia ni muhimu. Pigia Yesu makofi. Tuwe usafi mahali pale. Fanya usafi. Wewe mwenyewe, anza na wewe mwenyewe. Kuwa msafi. Mtoto kama una watoto, weka watoto wako kwa njia ya usafi. Nyumba tu si nyumba ya rohoni, tuko ya mwilini sasa hiyo nyumba tunaokaa. Angalia hiyo nyumba. Weka nyumba yako iwe safi. Ambapo hata mzee akiwa ameenda kazini, akikutana na rafiki yake akamwambia, "Leo si tuende kwangu, tuende kwako kidogo bwana. Twende tukatembeleana," anamwambia twende. Maana najua nyumba yake kila wakati inakuwa safi. Si mama ambaye mzee akitaka kuingia, akiingia kwa nyumba anaanza kutana na kikombe. Kwa kuwa sasa watoto wako kwa nyumba, vikombe vimerushwa, akitembea hiki kikombe, sahani, yani anapita vyombo tu, masufuria yako hapo chini. Kwa kuwa sasa Yesu alikubariki na watoto. Pigia Yesu makofi. Wacha watoto wasiwe kikwazo katika ndoa zetu. Watoto ni baraka katika ndoa. Yesu anapokubariki na mtoto, tunza huyu mtoto. Wacha huyu mtoto awe baraka katika ndoa yako. Wacha huyu mtoto awe mpatanishi. Huyu mtoto asiwe tu mtoto wa kikwazo tena, ni kwa ajili ya kazi ya Yesu. Maana unapokuwa na huyu mtoto, sasa kazi za nyumba hutafanya wewe, sababu sasa ni mtoto. Usafi ile kitanda mnaolala na mzee, ile kitanda mtoto alikojoa tangu usiku, unapoamuka unawacha hivyo hivyo, inakaa hivyo kwa kuwa shiti ni moja. Hata kama ni moja, siku hizi sabuni iko paka ya dala. Fua shiti. Fua utajike tena. Malazi yawe masafi. Usafi katika nyumba yetu. Nyumba iwe safi, kitanda iwe safi mahali pale. Tandika kitanda kiwe kisafi. Sabuni iko ya dala, fua nguo. Nguo za watoto weka safi. Mtoto uogeshe mahali pale, mtoto awe msafi. Baada hata babanga anapoingia, yeye mwenyewe atatamani kuitisha yule mtoto. Anakwambia mlete mtoto ni mbebe. Maana mtoto ni msafi. Sasa wewe mtoto kama unaweka na mikojo, mtoto analuka mikojo, baba anaingia kutoka kule amechoka, unamlazimisha chukua mtoto. Chukua mtoto. Sasa anapokuambia nimechoka, wacha nipumzike, anasema kwani huyu mtoto ni wangu peke yangu? Na mtoto analuka mikojo. Ni sawa kweli? Kwa hivyo tudumishe usafi. Tudumishe usafi hata kwa ajili ya nyumba zetu. Watoto wetu tuwaweke katika njia ya usafi. Tuwafundishe usafi, wajue usafi mahali pale. Na Yesu atatubariki. Pigia Yesu makofi. God is good all the time. Waweza, waweza.
mchezo du.